Rali Bwalia. Pasi upande wa pili. Aliko Luis Jose. Mixon na Rali Bwalia. Pasi nzuri tena. Luis kwenda kwa Medie Kagere. Terminata Medie Kagere. Ni habari mbaya sana kwa Mtibwa Sugar. Anakata mua anavotaka MK. Mtamwe kundu sawa. Anachokifanya ni kuandika. Na sasa anatuma salamu ye kwa Prince Dube. Eneo zuri sana kweka bao. Eneo safi sana kweka bao. Hii ni garika. Sidhani kama walitegemea hiki. Na sidhani kama watakutana na Simba iliyokuwa kwenye wakati kama huu. Ni maswali ambayo watakuwa kijiuliza Mtibwa. Setup nzuri. Box kwenye box. Ikamkuta Rally. Setup akaifanya kwa MK14. Medie Kagere hakuwa na ajizi.